Aya. Tumsifu Yesu Kristu. Na milele amina. Your Excellency, the President, the Deputy President, Your Lordship, and the clergy, nataka nichukue nafasi hii kwanza kabla sijaongea nimuite gavana mwenzangu kutoka Nyamira atusalimie dakika moja. Gavana Nyamira. Mutukufu Rais, Deputy President, our Bishop and the Priests, Wakatoliki na wageni ya mchambo, watu wa Nyamira iko, muko sijasikia sauti muko. Leo, nimekuja hapa kwa sababu hii diocese covers Kisii County and Nyamira County. Lazima ningesindikisha Wakristo wa Katoliki wangu to this function. Namba mbili, vile rais ulikuwa unakuja, lazima ningekuja. Lazima ningekuja ndio nikupatie support. Napigia asante raisi, iko kazi nyingi unatufanyia. Ninaomba osoro nango tebiyoratika. Ninaomba na kupigia asante kwa yale mazuri umetufanyia Nyamira na ile ambao iko njiani. Naomba ni kuona Jumatatu baada ya meeting tuongee mambo ya Nyamira. Asante kwa kukubali. Napigia Bishop Mairura na Priest kwa ile kazi mzuri wanafanya huko Nyamira kwa mashule, mahospitali na mambo ingine. Kwa hivyo kukuja kwangu hapa, nafikiri mambo yetu ni mingi, tutaongea huko Nairobi Jumatatu. Asanteni sana na muende salama. Aya.